check. Ilibidi niyo kokendo ni washe jiko. Siko kwa kanality juu niko rido. Ulimi bado ride risasi sipo. Misani bado kali na mizani zipo. Silabi simple kama A-E-O-U. Rudia mara twice A-E-O-U. Kati chingi za kauli na cha impromptu. Home is not just a place, it's where the beat drops. KTN Music, welcome home.